Ninakabidhi ratiba hii mikononi mwako. Ninaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Naomba amani yako ikaendelee kutawala mahali hapa. Upendo wako na mshikamano ukaendelee kutawala mahali hapa.
14 ya kidato cha 4 tarehe 16 mwezi wa 10 2021. Ndugu mgeni rasmi, meya wa jiji la Mbeya ndugu Dolu Muhammad Isa Rahman, ndugu afisa tawala wa shule, kwa niaba ya jumuiya ya St. Mary's ambazo ni shule na sekondari, kukukaribisha rasmi hapa shuleni. Nafahamu kuna majukumu mengi ya kijamii na kitaifa kama kiongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa mnamo Januari 2005 na mwalimu Ngonyani, Anusiata Ngonyani, ni mama yetu hapa, ni afisa tawala wa shule hii. Umiliki wa shule hii ni jumuiya ya makanisa kupitia asasi yake iitwayo Mission to the Needy, kwa sasa ikiongozwa na wakurugenzi wanne ambao ni watoto wa hayati mama mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare. Taaluma, ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri kitaaluma katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Hii ni kutokana na maandalizi mazuri yanayofanywa na walimu pamoja na wanafunzi. Tunamaliza syllabus au mihtasari ya masomo mapema na kwa wakati, na kuwapa wanafunzi mitihani ya kutosha ambayo inawajengea uwezo na uzoefu mkubwa wanapokuwa wakifanya mitihani yao ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema kuwa shule yetu inafanya vizuri katika mitihani ya ndani na kitaifa, napenda kukupa baadhi ya matokeo ya shule yetu. Mwaka jana 2020, idadi ya watahiniwa kidato cha 4 ilikuwa 38. Kati yao wanafunzi 24 walipata division 1. Wanafunzi 10 walipata division 2 na wanafunzi 4 walipata division 3. Kwa katika shule yetu hatukuwa na mwanafunzi ambaye alipata division 4 wala hakuwa na mwanafunzi alipata division 0. Wanafunzi wote walichaguliwa na kujiunga na shule za kidato cha 5 na wengine vyuo vya afya. Kwa mfano, wengine walikuja tu juzi kuchukua rizasri, wanaenda kufanya kozi zao pale Rufaa, hospitali ya Rufaa pale. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hawa wanaohitimu leo nao pia wanafanya vizuri sana katika mitihani mbalimbali. Mwezi wa 5 mwezi huu mwaka huu wanafunzi hao walifanya mtihani wa kanda unaitwa zonal examination ambao ulishirikisha shule za sekondari za mikoa mitano ya Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Katika mtihani huu shule yetu ilikuwa ya 3 kiwilaya na kimkoa pia ilikuwa ya 3. Ilitanguliwa na shule mbili. Shule moja wapo iliyotuzidi ilikuwa St. Francis. Lakini pia tulikuwa namba 10 kati ya shule 478 zilizoshiriki kufanya mtihani huo wa kanda. Ilikuwa ni zone examination. Uliandaliwa na hiyo mikoa 5, lakini sisi tulikuwa kwenye nafasi nzuri sana kama nilivyosoma hapa juu. Wanafunzi hawa pia walifanya mtihani wa pre-nectar. Mtihani huo uliandaliwa na afisa elimu wa mkoa kwa Mbeya. Shule yetu ilishika nafasi ya pili wilaya nyuma ya St. Francis. Pige makofi mengi na mengi. Hapo nipende niwaambie tu wazazi kwamba shule yetu St. Mary's Secondary inafanya vizuri sana. Na mwaka jana katika mahafali niliahidi kwamba sisi tunataka tuwafikie St. Francis, lakini sasa tunawapumilia kwa nyuma kidogo sana.
wao wa kwanza sisi wa pili. Next time tutakuwa wa kwanza. Pia ndugu mgeni rasmi, kidato cha pili walifanya mtihani wa mogo wa wilaya. Ni mtihani ambao unaandaliwa na wilaya, unaitwa mkato, kamati ya taaluma ya wilaya. Mwanzoni wa mwezi Septemba, matokeo ya wanafunzi wetu yalikuwa mazuri sana, kwani tulishika nafasi ya pili kati ya shule 53 zilizofanya mtihani huo. Shangilia tena kwa makofi. Kwa kidato cha pili tulikuwa nafasi ya pili, maanake tulikuwa tena nyuma St. Francis. Najua St. Francis naifahamu, ni shule ambayo inafanya vizuri sana, lakini na sisi pia tunafanya vizuri sana. Lengo ni kuwafikia wao na kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani yetu inayokuja. Kwa hivyo, na uhakika hao watahiniwa walioko mbele yetu, hao form 4, wataenda kufanya vizuri sana mtihani wa taifa. Tunasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Na jinsi walivyofanya mitihani yao ya ndani na ya nje, tuna uhakika karibu wote watapata division 1. Kama mwaka jana walipata 24 division 1, mwaka huu almost wote wataenda kufanya kupata division 1. My name is Allen Wekisha, I'm a representative of CCM. I've come here to present to you about COVID-19. COVID-19 is a pandemic disease. It is called a pandemic disease because it is spread all over the world. It is also called an airborne disease. It is called an airborne disease because it spread through air and body contact. And it is caused by a virus known as coronavirus. Its symptoms are dry cough, fail to breathe, and fever. Thank you. Let me welcome my friend to continue. God is good. And all the time. I'm going to talk about preventions of COVID-19. Preventions of COVID-19 are using masks, washing hands with dripping water, applying sanitizer, maintaining distance, and using vaccination. Vaccine is a chemical injected in the human body to increase the body immunity. Vaccination is the process of injecting vaccine in the human body. Examples of COVID-19 vaccines are Moderna, Johnson & Johnson vaccine, Oxford vaccine, Sinopharm vaccine, and Sinovac vaccine. Conclusion, COVID-19 is still there, so we should follow the advice from doctors and other professionals. Thank you for listening to us and may God bless you. Thank you.
I'm so glad you came to see.
Thank you.
wastafu, hongera sana kwa kazi nzuri ya kusoma risala hapa mbele. This day, do not forget your coming exam. Be steady, composed, and leave no stone unturned. For together we are with you in prayers and thanksgiving. Joy, we feel discouraged, say farewell to you. As we remember those sorrowful moments, which we ate, drank, prayed, and studied together. You corrected us when you're wrong. You defended us when you're weak. You cared for us when you're lonely. You saw the best that's within us. Dear brothers and sisters, and may God bless you in your exam. Thank you.
kufanikisha tukio hili mpaka muda huu. Asante pia napenda kumshukuru sana Mama Sundri kwa kutoa katoni 30 za maji ya kunywa. Najua una Mama Sundri ni mdau mkubwa sana kwenye shule. Toka shule imeanza, watoto wake wamekuwa hapa, wakikua, wakiondoka, wakikua, wakiondoka, mpaka mwingine yuko huku leo. Watoto sita, piga makofi. Ni mama ambaye alikuwa ametusupport kwa muda mrefu, sio tu leo. Nafikiri mwaka juzi watoto wa grade 7 wakati wanamaliza mtihani, mama alitoa chakula cha mchana pamoja na vinywaji. Dada ni special meal, sio cha kawaida. Mama mwenzangu, Mungu akubariki sana, kwa sababu maandiko yanasema mkono unaotoa ndio unaopokea. Hiyo siri watu wengi hawaifahamu. Wanafikiri kutoa tu labda uende ukatoe sadaka msikitini au kanisani, kumbe kuna wahitaji wengi wakiwemo watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nina watoto wa Kiislamu mahali hapa, huwa wanafunga. Na support wanayopata sana kutoka kwa wazazi wao waliowazaa na shule tu. Lakini miaka ya nyuma huko niliona wazazi wengi wa Kiislamu wakileta vyakula kwa ajili ya wale watoto, lakini hiyo spirit sasa hivi imepotea. Niwaombe tu wazazi jamani, endeleeni kusupport watoto. Maana mwingine anafikiria si nimetoa milioni 2. Milioni 2 ni nini kwa kwenye ulimwengu wa sasa hivi? Toa kile ambacho Mungu amekujalia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Mama Sundri na familia yako. Nami pia ningependa kusema machache kwa ajili ya vijana wetu. Ndugu mgeni rasmi, wamesema hawa vijana walikuwa zaidi ya 80, lakini wanaohitimu leo wa form 4 wako 47. Sababu ni nyingi, lakini kubwa ndugu mgeni rasmi ni sababu ya kiuchumi. Wengi walianza vizuri, walipia watoto ada ile 2018 wakiwa form 1. Lakini ilipofika form 2 wengine wanashindwa, pamoja na kuwavumilia kwa hali na mali, lakini hali ndio hiyo, inabidi ahamishe mtoto apeleke sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kuna sababu za kiafya, kuna watoto wengine wanakuja lakini baadaye wanakumbilika na matatizo ya ugonjwa. Na watoto wengine wa kike ndio hivyo tena, wanakuwa narubuniwa na vijana, wanashindwa kuendelea na masomo yao. Kwa sababu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, pamoja na zikitaaluma pia. Niseme za kitaaluma tu mgeni rasmi. Watoto wanaokuja sekondari kwetu ambao wanatoka shule zingine, akikutana na watoto waliomaliza shule ya msingi hapa kwetu ambaye anaingia kwenye sekondari yetu, wale watoto hata kama alikuwa anaongoza kule huko anajikuta anatupwa mbali. Wengine huwa paka wanalia, tunajitahidi kuwapa moyo, lakini mwingine anakata tamaa kabisa, hawezi. Shule ambayo kwenye matokeo sio mazuri. Lakini kwetu sisi mtu anaweza akawa wa mwisho, lakini kwenye wastani mkubwa. Na ndio maana matokeo mtu anaishia division 1, 2 na 3 wachache. Kwa sababu kazi inayofanyika hapa ndugu mgeni rasmi ni kubwa sana. Walimu wanajitoa sana na wafanyakazi wote wanajitoa sana, na watoto wanahimizwa kufanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo niseme tu ndugu mgeni rasmi, niseme kwa upande wa taaluma ya msichana, St. Mary's ya Mbeya, campus ya Mbeya inaongozwa na mwanamke ambaye nimesimama hapa, kuanzia nursery, primary na secondary. Nina moyo wa kuwatia moyo sana mtoto wa kike ili wafanye vizuri. Na wengi mlioshuhudia graduation za hapa, iwe ya grade 7 iwe ya form 4, wanaofanya vizuri na kuwaburuza wengine ni watoto wa kike. Kwenye historia ya elimu, mtoto wa kike alikuwa anawekwa nyuma. Matokeo nafasi alikuwa anapata zaidi. Kwa siku ya kuja kuchukua cheti chako, uje kama ulivyovaa leo. Pia niseme ndugu wazazi, matokeo mazuri ambayo mnaona kwa wanafunzi wa sekondari ni kutokana na ushauri ambao wadau wa elimu, wazazi. Kwa sababu wengi huwa wanapenda kunipigia simu, wengine wanakuja anakaa. Paka nimepigiwa simu na shule ambayo imetutangulia hiyo nafasi, wanasema
mwalimu mpaka sasa hivi tumeanza kuiogopa shule yako. Kwa sababu inakuwa kwanza sisi wa pili. Fagiria kwa makofi na vigelegele. Na bado kuna baadhi ya masomo tumewashinda. Yaani wao wameshika nafasi baada ya sisi, baada ya wadau wa elimu. Tupende sana kuwaheshimu wazazi na kusikiliza ushauri wao. Mimi kila mwaka hapa huwa na mikutano ya wazazi. Kila mwaka huu kumbi huo unajaa. Kila mmoja anasema anasaidia kuniambia kwenye kukosoa na kosolewa. Watu nzuri mimi nilikuwa wakati wa Nyerere. Wanakuambia ukubali kukosolewa ili ufanikiwe. Watu wengine hapa akikosolewa toka na kabisa kukosolewa. Wakati naanza watu walianza cheating. Kila aliyefanya cheating watu nzuri hata wizara inasema na sheria zinasema unafunguza mara moja. Kwa hiyo sisi tunafundisha. Na mtoto akitoka hapa ameiva. Sio kwamba kadanganya danganya mtu anapata AA ukimpeleka shule nyingine amtambui. Anaanza kupata C, mtu kutoka A mpaka C mpaka D. Kwa hiyo na unarudi tena kuwashukuru sana wazazi vizuri, watatoka na pasi nzuri na kama tunavyoendelea kuwashauri mbeleni I'm sure Mungu atawajalia wataishi vizuri. Mungu awabariki sana. Nishakula kijiti. Na magoma kipigo kwa klabu kiti. Ninachojua masela uko mkani kuna viki doma tasingi shidela. Kola najo vimiki mafumwa nika kwa dela. Watu wanataka muziki mara kumi mwanangu wa Cinderella. Ea pendagi makiki onanana umuziki na uweza. Na uweza kuimba na kucheza. Onanana nipeneza ni matirani wameanza kundigeza. Ninachojua masela uko mkani kuna viki doma tasingi hela wala navyo vimiliki mafuwa nika kwa dera. Watu wanataka muziki mara kumi mwanangu wa Cinderella. Ea pendagi makiki onanana umuziki na uweza. Na uweza kuimba na kucheza. Ona unako nipendeza ni majirani wameanza kunigeza. Saint Mary Joy! Afisa tawala wa shule za Saint Mary's, mkuu wa shule, mheshimiwa msajili wa mahakama, meza kuko jumla wenu, wazazi wote ambao mko hapa leo, wanafunzi ambao mnahitimu kidato cha nne, wanafunzi ambao mnahitimu masomo ya awali, lakini wanafunzi ambao mnaendelea kuwepo St. Mary's, mtambue uwepo wa waandishi wa habari. Niseme kwanza asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Na kusalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru mwenye tagawanyika katika maeneo mbalimbali ambayo itakuwa nayazungumza moja baada ya nyingine. Na kwanza kabisa ni neno langu kwa wazazi wa watoto ambao wamaliza mafunzo ya awali. Ndugu zangu wazazi, hawa watoto ambao wamaliza mafunzo ya awali wanatarajia kuingia katika shule ya msingi. Kwa hiyo kama wazazi inabidi kuongeza spiriti ya malezi kwa watoto hao, kwa sababu wameanza kutoka daraja la chini wanaingia katika daraja lingine, wanavuka parapokuwa kwenda katika eneo lingine. Kwa wazazi, kwa kweli madhara umeanza kutoka katika shule ya St. Mary's, basi hakikisha unajipanga ili endelee kupata masomo katika shule ya St. Mary's ili atoke na kile ambacho unakitarajia. Tuendelee kumunga mkono, asingeweza kuchanja kama ikuwa na madhara. Na mpaka leo pengine nilikuwa hapo duniani. Mimi binafsi nimechanja zaidi ya miezi miwili, mimi nilikuwa wa kwanza kuchanja. Lakini kama mbona mimi na miaka 60 sijapata madhara yoyote. Mimi nakula vizuri, natembea vizuri, niko fiti 100%, hamna wasiwasi.
na saizi sivai hata barakoa kwa sababu nimechanja huwa najiamini. Kwa nani tumunge mkono kwa kuchanja. Kama hujachanja ndugu yangu, nenda kachanje, muunge mkono rais wako, linda afya yako wewe, chanja ili usiambukize mtu mwingine wala wewe usiambukize. Baada ya kusema haya, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na niendelee kuombea wanafunzi wangu darasa la form 4 au kidato cha 4 katika shule yetu hapa wafanye vizuri, lakini na wale ambao wanakuja kuingia darasa la kwanza shule ya msingi nao wafanye vizuri. Niwatakie wote baraka za Mwenyezi Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu zimiminike mahala hapa. Nasema asanteni sana kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Amen. MC namba 2, tupe burudani kidogo wakati vyeti na zawadi mbalimbali zikiendelea kuandaliwa. Karibu sana. Asante kwa kunipa fursa tena MC namba 1. Naomba watoto wa darasa la 6 taratibu mtakwenda kupata chakula cha mchana. Grade 6 and pre-form 1. You go. Wakati mzuri tuandae watoto wa nasari wachukue picha pamoja na wageni ili waelekee kupata chakula. Teachers, ya kuchumbeza wakati watoto wetu wanapata picha na viongozi, baada ya hapo watakwenda kupata chakula. Na bila kupoteza muda, nipende kumuita mwanafunzi ambaye kwa mwaka mzima, yani kwa tangu form 1 mpaka form 4, the best student overall
mwaka huu alikuwa ni mwanafunzi wa kike ambaye anaitwa sponsor Osman Mapunda.
Cherry's International School. Kuna watoto huku, hakuna comedy. Wengine nyuzi zimekatika, wengine mandishi yameyumba. Hao ni comedians wetu kutoka hapa Cherry's International School. Wengine yako makofi mengi na vigelegele. Crashing to me like a wave. You bring the fool out of my cool. Baby, use your tools. Make me wanna change my ways. Under the coconut tree, you'll be chilling with me. Wow. Making love to you in the best country. You make me mad and I suck it up. Nagauni ya ubarikio. Nagauni ya kisha imara. Mwansasu, walimu wataruma, walimu wote, wazazi, kwa namna pekee, vijana wetu, wahitimu wa kidato cha nne. Tumekuwa hapa toka asubuhi na sasa tuko alasiri. Imekuwa siku nzuri. Mengi tumeyapokea, naamini wakati sio wakati wa hotuba, ni wakati wa kutafakari tuliyoyapokea na hatimaye kuyafanyia kazi. Niseme tu kwa niaba ya wazazi, tunapenda kusema neno moja au mawili kwa vijana wetu wanaotegemea kufanya mtihani wa kidato cha nne. Tumewaona waliokuwa wamekaa pale. Tunategemea muda baada ya muda fulani nao watakuwa wanamaliza kidato cha nne. Kwa maneno mengine, hii hatua mliopiga ni kama ndio mwanzo wa maendeleo. Vijana wa mtaani wanasema kaza buti. Bado safari nzuri jipo. Tumeona zawadi mlizopokea. Hizo zawadi iwe chachu ya kuwafanya mkapige hatua kubwa zaidi. Lakini kwa namna pekee, kwa niaba ya wazazi, nichukue nafasi hii kumpongeza uongozi wa St. Mary's kuanzia Madam Gonyani na viongozi wote. Tunatambua kazi kubwa mnayofanya, tunatambua walimu wanakesha. Mimi nimekuwa nikifika hapa ni mzazi na watoto na vijana wa form 4, kuna ambao walikuwa wanatokea nyumbani, mzazi anafika hapa saa 12, mwalimu kumbe kafika saa 11. Kwa hiyo tunapenda kwa niaba ya wazazi kuwapongeza sana, muendelee hivyo. Taifa linajengwa kwa staili hiyo na sio kwa staili nyingine. Naomba tuwapigie makofi uongozi wa St. Mary's. Kama alivyosema mgeni rasmi na kama tulivyosikia hotuba mbalimbali, kikubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana na wazazi. Ni waahidi kwa niaba ya wazazi, tuko bega kwa bega kuhakikisha St. Mary's wanapiga hatua zaidi. Mitihani ijayo tutapenda sana kusikia St. Mary's namba moja, St. Francis namba mbili. Hilo ndo sana. Baada ya hayo tunasema baraka za Bwana ziwe nasi wote na Mungu aendelee kutubariki. Asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwa ndugu zangu shikamoni. Mimi mbele yenu hapa ni kiongozi mstaafu ambaye alikuwa ni Eddie Boy. Nimekuja mbele yenu kuwakilisha kwa wenzangu kwa kutoa shukrani kwa meza kuu kutusikiliza na kushirikiana nasi katika sherehe hii yetu. Tunafikisha shukrani hizi kwa kusema asante kwa kuwa mmekuwa nasi. Mmetupa moyo kwa kuwa sisi kama form 4 tutafanya kitu ambacho tunaweza kuja katika siku hii ya leo. Tunapenda kutanguliza shukrani kwa kusema
asante kwa kuwa umetupigania nasi mpaka sisi tuko hapa, ni kwa uwezo wenu nyewe. Na pia nisingesahau kumshukuru Mungu wetu, ndiye mwezo wa kila jambo. Bila yeye sisi tusingeweza kufika hapa, na kwa sababu yeye ndiye ameweza kutupatia uzima huu. Na pia ningependa kuwashukuru kamati yote ya uandalizi wa sherehe hii na pia wanafunzi wenzetu. Ninachopenda kusema kwa wanafunzi wenzetu ambao tunawaacha ni bidii na kutuiga sisi kwa yale yote tuliyoyafanya. Najua ni mengi mazuri tumeyafanya na mengine mabaya tumeyafanya, lakini wao waige picha ya uzuri, sio ya picha ya ubaya. Ni hayo tu, sina mengine. Asante. Naingia wote. Ah, mpaka kieleweke. Ah, na wewe unatakiwa kae hapo uonekane. Unasimamia mambo yanaenda sawa sawa. Niongezeni speed hapo. Namna hiyo. Naitwa Alphonse Richard Makua. Ni mwanafunzi nile graduate leo siku ya Jumamosi ya 16 mwezi wa 10 2021. Mafari yangu ya kidato cha 4. Tulianza muda wa saa 4 asubuhi na tumemaliza saa 9 mafari yetu katika ukumbi wa Bethel Hall. Na baada hapo tumetolewa kidogo kwenye hafla na wazazi wetu ambaye ni mamangu Ngonyani, ni msimamizi wangu. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa babangu mzazi ambaye yeye ndo amesababisha mpaka shughuli ifanyike kwa kushirikiana na mamangu Ngonyani. Nashukuru pia watu wote waliokuja kwa sababu yangu. Mungu awabariki, azidi kuwapa hekima na busara, awape moyo huo huo wa upendo. Asante. Yote hayo napenda kumalizia kwa kwenda kuwatambulisha wazazi wangu kwenye high table pale. Huyu hapa ni mamangu mkubwa, mamangu mlezi. Yaani namshukulia kama mamangu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwangu, kila kitu katika maisha yangu. Badala ya Mungu babangu ni yeye. Pia huyu hapa ni bibi yangu mzaa baba, yani mama mzaa wa baba yangu. Naye ni mzazi wangu kwa sababu naye yeye ndio alisababisha mpaka babangu kuja duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu, muhimu kwa babangu pia. Huyu hapa ni shangazi yangu ambaye mtoto wake nime graduate naye siku ya leo. Ni ndugu yangu wa damu. Kwa naye ni part of my family. Mimi najisikia furaha sana. Sikutegemea kabisa kama ningefikia siku hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa kufikia siku hii ya leo. Na nashukuru Mungu kwa mama mlezi, mama yetu mwalimu Ngonyani. Kwa kweli Mungu amjalie, ampe wepesi, ampe maisha marefu, azidi kusaidia na kulea familia. Namshukuru sana, tena sana. Mungu ambariki mpaka tunafikia hatua hii ya leo. Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu mkubwa. Mimi neno kwa mjukuu wangu, namuomba tu, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu. Namuomba mjukuu wangu atulie ili azidi kuendelea na masomo yake. Mbele Mungu amsaidie afikie hatua kama aliyofikia mamake huyu ambaye alionaye aliyomfikisha hapa. Ningependa sana, namuomba sana afikie hatua hiyo. Mimi naitwa Salama, mamake mzazi napita, aunti yake na Alfonsina. Au unajisikiaje siku ya leo kwa
Ah, tunajisikia furaha sana. Ah, naomba Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri na masomo yao waende vizuri. Siku ya kufanya mtihani Mwenyezi Mungu awaepushe na kila balaa lolote litakalotokea mbele yao. Mimi naitwa Lucia Tangonyani. Ni mama mkubwa wa Alfonsina Richard Makua na shangazi wa Peter Bernard Mbilinyi. Nimewalea wote wawili toka kianza kidato cha kwanza mpaka leo hii. Namshukuru Mungu kwa kutujalia afya mpaka kufikia siku ya leo. Pia nashukuru wao kwa kujali masomo, sababu niko watu wengine wanaweza kumlipia ada kama mtu angekataa kusoma hata siku ya leo tusingefikia. Kwa hiyo ningependa pia kuwashukuru na wao wenyewe kwa kufikia mahafali hii. Niwaambie tu kwamba huu ni mwanzo katika elimu. Bado wana ngazi nyingi za kufikia. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na wakaze buti, sababu masomo jinsi yanavyozidi kwenda mbele ndivyo yanavyozidi kuwa magumu. Kwa hiyo ni kwamba wajitahidi kama wengine waliweza, wao washindwe wana nini? Kwa mtu ukishaona mwenzako afanikiwa, basi na wewe kazana ili uweze kufika kule na hata hatimaye hata kuwazidi wengine ambao wamefikia ngazi walizonazo. Ninachowaombea tu Mungu awasaidie waweze kufanya mitihani yao vizuri, wafaulu vizuri. Kinachotakiwa kwao ni uvumilivu na kumuomba Mungu sana, ndipo watakapoweza kufanikiwa. Huyu hapa ni kakangu, anaitwa Justin Richard Makua. Ni kakangu wa pili katika uzalio wetu. Mimi neno langu la kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo kufika hapa. Na neno lingine napenda nimshukuru mama yetu Ngonyani kwa malezi bora kwa mdogo wetu na kumsomesha mdogo wetu paka kufikia hapa. Sisi kama familia hatuna cha kumlipa na ila tunamuombea sana Mungu ampe maisha marefu na Mungu atimize ile miaka ya ahadi aliyotuahidi 70 juu yake, na akiwa na nguvu aishi zaidi ili aweze kuwasaidia na wengine kama alivyomsaidia mdogo wetu. Na kingine napenda kumshukuru Mungu pia na kumwasa mdogo wangu Alfonsina, naomba ujitahidi sana kusoma na katika masomo yako mshike sana Mungu na usiachane na masuala ya ibada. Kingine itabidi usome sana, cheza sana, sali sana, kula sana, lakini kila kitu fanya kwa wakati wake. Asante. Huyu hapa ni dadangu, anaitwa Jasmine. Ni dadangu wa kwanza kwa upande wa mamangu ambaye tayari ashatangulia mbele za haki. Dangu amesaidia kwa mengi na nashukuru mpaka kujaribu kuhudhuria siku yangu hii ya leo muhimu. Najua ameonyesha feeling zake kwa ananipenda, anajali mdogo wake. I just want me to do better and better and better. Naitwa Jasmine Ramadhani Misuke. Nimejisikia vizuri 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 sana. Tena na furaha. Kwangu namtakia mdogo wangu aongeze juhudi katika masomo yake. Apende kusoma na tunamtakia mafanikio mema katika masomo yake. Huyu hapa ni mamangu mkubwa. Ni mdogo, ni dada mamangu. Naye ni mzazi wangu pia, kwa sababu mambo mengi amenisaidia. Baada ya kutangulia mamangu mbele za haki, hakuniacha nyuma, naye alisimama nami bega kwa bega kuashiria kila kitu ambacho nakihitaji anakitimiza yeye kama mzazi wangu, kama mamangu. Kwa sababu alikuwa anajua na
bado wanajua kuwa kutoweka kwa mamangu sio mwisho wa mimi pause kwenye masomo yangu, kwenye maisha yangu, bali aliweka juhudi zake kunisimamia for each and everything so that I can fulfill each and everything. Kwa majina naitwa Consalva Martin Mbelenyi. Mimi nakushukuru na mshukuru tu mwanangu. Yeye ameongea mengi. Nadhani kwenye upeo wake yeye anajua kwamba mimi upande fulani kwamba nina msaada na yeye. Kwa hiyo mimi kwa sababu yeye kasema, mimi sina ya kusema. Na nitaendelea kumsaidia pale ninapokuwa ninacho. Mimi nasema tu kwamba tunashukuru mpaka tu aliofika. Namshukuru dada yangu Mwalimu Ngonyani. Ametuwezesha, ambaye ni dada yetu mkubwa. Ametuwezesha kufikia hatua hii. Na pia anaendelea kutuwezesha na familia nyingine. Upande wangu namshukuru sana Mwalimu Ngonyani. Na mimi nasema upande mwingine kwamba natakiwa tumtegemee Mungu. Kwa sababu bila Mungu yote hayawezekani. Ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa sababu na hiyo Ngonyani ninayemsema naye kwa upendo wa Mungu. Bila Mungu asingeweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Ngonyani, tunamshukuru Mungu. Na pia nataka niseme tu kwa mwanafunzi ambaye Fonsina, hii hatua aliyofika sio hatua iliyokamilika. Bado. Kwa hiyo namuomba tu Mungu hatua aliyofika kwamba amtegemee Mungu kwenye maisha yake. Kwa sababu bila kumweka Mungu mbele hawezi kufika anapostahili. Kwa kweli tunamuombea, amefikia hatua hii, ni hatua ndogo, kwa hiyo bado kuna hatua mbele. Kidato cha 5 cha 6 naomba tu asimame, ajitahidi, na mbele kuna mtihani unakuja. Atakapofanya vizuri ndio atakapoona kwamba mbele kuna faida fulani. Kwa hiyo mimi namshukuru tu, namshukuru Mwalimu Ngonyani, namshukuru yeye, pia namshukuru Mungu kwa kweli, asante. Okay. This one is my teacher. He's our headmaster in a school there, St. Mary's Secondary School. I used to thank him because he uses to spend his time to support us, to advise us for each and everything so that to make sure that we are going to perform well in our national exam. So I know he's going to talk a lot about. Thank you very much, Alofonsina. I'm just going to talk a few. First of all, congrats for today's event. You look smart. Secondly, examination is just around the corner. So you have to make sure that you are going to pass the exams. How are you going to pass the exam? You're supposed to work very hard. These few days or few months, I think it's only 1 month, isn't it? You are supposed to put more effort, to study very hard, to find where you are not understanding. You go to the teachers so that they can assist you. Okay? Yes, after a month, I'm sure you'll be pure. You may do the exams. You have to leave each and everything. You are supposed to concentrate on studies only as from today. Okay? Yeah. By doing so, you are going to pass your exams. As I used to say, that you cannot get Division 1 through walking. You are going to get Division 1 by studying very hard. So it's up to you now. You are supposed to study hard so that you can get Division 1. But if you are not studying hard, the results will not be impressive. And as you know, there are some people who have supported you a lot, isn't it? Including Madam Ngonyani there. She has supported you a lot. So support to show that, to give her thanks, that because you supported me, and I'm going to give you Division 1. That Division 1 will be also present to your parents. So work hard, behave well. At the end, you are going to get a very good result. Thank you very much. Kwa majina naitwa Peter Bernard Mbilinyi. Siku ya leo kwangu ni ya furaha sana, kwa sababu ndio siku ambayo watu wengi wakisubiria katika maisha
katika maisha yao katika kukamilisha elimu ya sekondari. Kwangu mimi siku hii yani ni ya furaha, hadi nashindwa kuelezea furaha yangu. Naweza ningewatambulisha labda ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki. Huyu hapa ni mama wangu mdogo. Naweza angejitambulisha bwana. Mimi naitwa Bichisonga Mbele, babake mdogo na baba, mamake mdogo na Pita. Nimetokea Mangula. Nashukuru sana Madam Konyani kutuwezesha siku ya leo. Naomba Mungu amzidishie na Pita azidi kuongeza bidii kwenye mitihani yake ili tuwe na tuweze kuwa na mafanikio. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Amin. Huyu ni kakaangu, ni mtoto wa baba mdogo. Kwa jina anaitwa Derrick Nyamakilau, ni kakake na Pita. Ninachomsii ni kwamba elimu ndo kila kitu. Ajitahidi kusoma, akazane. Sherehe hii isiishie hapa tu, kwa maana tumefurahi kisa anamaliza. Tutafurahi zaidi na yeye pia atafurahi zaidi pindi atakapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunamuombea pindi anapoelekea kwenye mitihani yake ya mwisho aweze kufanya vizuri, ajitahidi vizuri ili aweze kufaulu vizuri. Asante. Asante, tumefurahi kwa kweli. Tunashukuru Mungu kwa watoto kuhitimu, lakini tunamshukuru zaidi mama yetu, shangazi yetu, baba yetu, mwalimu Anusiata Ngonyani kwa kutuwezesha kufika hapa. Manake yeye kama daraja sasa. Wengi tumepita, lakini bado wengine wanaendelea kupita. Tunamwombea Mungu aendelee zaidi. Lakini kikubwa tumefurahi, lakini kikubwa wenyewe matokeo zaidi. Manake hizi ni dakika tulizocheza sisi nje, wao wana dakika 90 pia za kumalizia kwenye mtihani wa taifa. Kikubwa wafanye vizuri kwenye mtihani ya taifa, ndo mambo yatakuwa vizuri. Matokeo ndo kila kitu. Nashukuru. Kwa majina naitwa sponsor Osman Mapunda. Mimi ni muhitimu wa kidato cha 4, leo hii tarehe 16 mwezi wa 10 2021. Kikweli siku hii ni siku ya furaha sana kwangu, kwa sababu imenifanya nikutane na watu ninaowapenda, wazazi wangu, marafiki zangu, wote wamefika kujumuika nasi katika siku hii ya leo. Kwa hiyo nina furaha sana.